miezi mbili kutoka sasa, NHIF ambayo mtu alikuwa analipa shilingi 500 tunaenda kupunguza, mtakuwa mnalipa shilingi 300. Jambo la pili, hii mwaka financial year ya 2023-2024 kuanzia hii mwezi ya Julai, katika program ya Linda Mama, ambayo mama wajawazito wanaenda kupata kujifungua, kupata watoto, Ministry of Health tumeweka 4.1 billion shillings. Hiyo ni kumaanisha wewe mama, ama ukiwa msichana, ukijisikia tu kuna kitu kwa tumbo, enda kwenye clinic, register yourself wakuweke kwa Linda Mama program. Linda Mama program itakuangalilia clinic zako kabla ujifungue. Linda Mama program itakulipia wakati unajifungua. Na Linda Mama program pia itakulipia clinic 4 baada ya kujifungua. Simpigie serikali ya William Samoei makofi. Jambo la tatu, katika wizara ya afya, mimi nilipoingia pale nilipata vitu zimeharibika. Na najua mmeniona kwenye runinga, nimeanza kusafisha Kemsa, saa hii imeanza kung'ara, inaonekana kama mali ambapo kazi inafanyika. Mali papili palikuwa pamechafuka, ilikuwa NHIF, sasa ninasafisha. In the next one month tutakuwa na CEO mgeni. Mbona nasafisha NHIF na Kemsa? Ni kwa sababu serikali hii iko na mpango wa community health promoters. Na tumeandika community health promoters 100,000. Tumewapatia kits. Kuanzia mwezi wa 10, community health promoter atakuwa anakuja kwa nyumba yako kama amebeba mkoba ambao uko na first aid. Ana register familia yako. Akipata kuna shida yoyote anawapatia dawa ya first aid. Na akipata hiyo shida ni ya kwenda hospitali, anakurefer kwenda hospitali. It is not going to be long from October of this year. Mimi nataka kuomba watu wa Sirisia, ni jambo la muhimu sana kujiandikisha kwenye NHIF. Mkiangalia gazeti ya leo, upande wa Western, percentage ya watu ambao wamechukua insurance ya afya iko chini sana. County zetu kuna 14, 15, 16%. County zingine ukienda ni 42, 50% ambao wamejiandikisha. Shilingi 300 ni kidogo sana ukilipa kujiandikisha. Lakini wewe ngoja wakati umekuwa na mgonjwa umeambiwa 1,100, ndio utajua ya kwamba shilingi 300 ni ndogo na ni ya muhimu.